Salamu alaikum. Mambo vipi? Tanzania, Zanzibar, mpo? Mimi na mke wangu tumeamua kuja Zanzibar kumalizia honeymoon yetu ambayo ilianzia katika hifadhi za taifa za Ngorongoro na Serengeti. Na kwa sasa nipo Hotel Verde Zanzibar nikishuhudia ubora wa hoteli kubwa ya kimataifa ya nyota tano luxury, yani 5-star luxury ya Hotel Verde. Hotel Verde ipo katika pwani ya bahari ya Hindi, ikiwa na chache wa kilomita kama 4 hivi kutokea bandari ya Zanzibar, na mwendo wa gari wa dakika kati ya 15 mpaka 18 kutokea Abeid Amani Karume International Airport ya hapa Zanzibar. Hii ndio hoteli yenye hadhi zaidi katika Tanzania. Hii ndio hoteli ambayo wenyewe wazungu wakishatoa zile nyota zao huwa kitu wanakiongezea. Hii imeongezewa sio tu 5 star bali ni 5 star luxury. Jamaa wana spa, wana gym, wana luna park, wana boat ride, wana water sports, lakini wana vyumba ambavyo ile Mwingereza akifanya hivi manake. Kwa mimi na mke wangu tumekuja hapa wana kila kitu kizuri. Tutumia holiday yetu hii kumalizia honeymoon, lakini pia ningeomba Watanzania tujipange, tuwe na kautamaduni kwa kwenda likizo. Nilikuwa na post kwenye page zangu matangazo mengi ya kuhusu Verde, nikiwaasa ikifika Disemba hutapata nafasi. Hebu check kama wanao nafasi, check, lakini nina hakika utakuwa na changamoto. Ipange mwisho wa mwaka, wewe na familia yako njoo katika sehemu kama hizi. Una haja ya kwenda Dubai, una haja ya kwenda Uturuki, una haja ya kwenda kote. Jamaa wamekamilika, na nimeambiwa siku ya mkesha wa Christmas utakuwa hapa toshe katika viwanja vya Verde. Achana na fireworks zitakazopigwa kwenye mkesha wa mwaka mpya wa 2020-21. Guys, sisters and brothers, ipange uje Hotel Verde, 5-star luxury hotel, the only one 5-star luxury. Mimi na mke wangu Nahida tuko hapa tukimalizia malizia fungate yetu kabambe kabisa, wenyewe wanaita national honeymoon. Thanks. Thank you.